Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is halua style, mpenzi mtazamaji. Mdada unaipenda fashion, mdada unajipenda, mdada unaipenda kwenda na wakati. Karibu tuangalie mishono mizuri. Mishono 100 ya mishono ya vitambaa, classic kabisa, mishono ya mwendo kasi, buberi za kisasa zinazokwenda na wakati, na tumote njoo kuangalia video hii. Na tafadhali angalia video hii hadi mwisho mpenzi mtazamaji, uweze kupata idea jinsi gani ya kudizaini kitambaa chako katika style mpya na nzuri kabisa ya kisasa itakayokupa confidence ya kwenda mahali popote ukiwa na muonekano mzuri kabisa wenye mvuto wa kisasa. Na hapa tumewekeni kila siku video mpya na nzuri kabisa za mishono mbalimbali ya kaftan, bOubou, guberi, mishono ya skirt na blouse, magauni ya harusi, send off, kitchen party, baby shower na kadhalika. Hivyo tafadhali subscribe mpenzi mtazamaji katika channel yetu ipendwa, na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya na nzuri kabisa za mishono inayokuwa imetoka kila siku. Tunawekeni hapa mambo bam bam style ipendwa na za kisasa. Facebook group pia tutapata kama group la mishono mipya vitambaa. Huko pia tunashare posti mbalimbali za mishono inayokuwa imetrend kila siku. Tafadhali karibu sana. Pia TikTok utatupata kama @halua, it is halua4. Natumani mtaenjoy kuangalia video zetu hizi pendwa na nzuri. Asanteni, karibuni tena. Enjoy.